kila ufalme walio kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ndivyo alivyosema katika kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 51 katika jina la Yesu Kristo na Nazareti lai. Ukasema katika ile sura ya 51 nisome mstari miwili wa 63 na 64 ya kwamba tena itakuwa utakapo kuisha kukisoma kitabu hiki utakifungua utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati na utasema hivyo ndivyo utakavyozamishwa Babeli, wala hutazuka tena kwa sababu mabaya yote nitakayoleta juu yao yake nawe watachota. Bwana Yesu asifiwe. Wewe enchi na viongozi na watawala wote walio kinyume na mapenzi yako, ambao ya Bwana wataki kwenda sawasawa na neno lako, umesema ya kwamba utakinua kitabu utakavyozamishwa, nami nakamata jiwe hili katika ulimwengu huu ya Bwana, naishiria mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Kila watawala walio kinyume na mapenzi yako, kila viongozi wenye vyeo na mamlaka walio kinyume chako, ambao hawataki kusimama sawasawa kwenye mapenzi yako ya Bwana, kama nilivyolishika hili jiwe sasa, nalitumbukiza katika jina la Yesu Kristo, wakazame, wasibuke tena, wakafutike na kupotelea mbali. Kwa jina la Yesu, nimewazamisha hawataonekana, waliokataa kurudia Yesu, waliokataa kusimama kwenye mapenzi yako, waliokataa kusimama kwenye kusudi lako, nimewazamisha. Ndivyo watakavyozamishwa, wala hawataibuka tena, wanaangamia. Sasa, oe Bwana, wale watu uliowakusudia sasa watainuka, watatawala, watamiliki, watumishi wako kwa mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa kuwa Mungu imekushafanyika. Ninasema asante kwa kuwa Mungu umetenda katika jamhuri yetu ya muungano wa Tanzania. Asante Yesu kwa kuwa umeenda kushimama, kwa kuwa umeenda kudhihirisha uweza na nguvu zako. Ninakushukuru mno. Sifa na heshima, utukufu, enzi zikurudie wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba haya machache nikiamini ya kwamba Mungu sasa unaenda kutengeneza Tanzania mpya ili ya Bwana watu wa kuabudu wewe katika roho na kweli, ili wasionewe tena, ili wasionewe kwenye mambo mbalimbali ya matozo yasiyokuwa na maana, wasionewe katika mambo mbalimbali ya dhuluma na kuzulumiwa kwenye biashara zao, bali wakamiliki, wakatawale, nchi kastawi na kuonekane, watu wakafaidi, watumishi wa Mungu wakaishi kwa ushindi, wakashangilia na kufurahia wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba haya nikiamini ya kwamba Mungu utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Amen.